Don't buy these bananas. These ones are useless. You should tell them. You should not buy this. They should call us. Sasa? Usikwai nunua hizi vitu. Asitafanya kazi. Naona huyu client amecharipo kwa. Silikuwa mingi. Alinunua paketi mzima. Silikuwa mingi. Amecharipo. Lakini bado mosquitoes zinanyonya yeye kila siku. Shida ni mji kama zinaonekana na kamera. Mosquitoes. Fumigation, mosquitoes. They've dead in here. Oh, the mosquitoes. The mosquito in the room in the look back is the dye. Cups are clean. Ni paka sai. Kile ndishika nayo carpet. Paka sai jaya.